kuna kazi mingi imetushinda sana sisi sisi kama mastamara. Nilitaka ni kuwe yule mtu wa Google Maps. Yule demu wa turn right, turn left. So nikaenda in interview. Na ilikuwa inafanywa live. Nimewekwa kwa gari, tuko pale Health Lasia. Nina mwambia in 200 meters, turn. Before niseme turn right, tulikuwa tumepita tuko Kino. Ladies and gentlemen, put your hands together for Odumbe! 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 Lakini kama Mungu alikuwa na mipango. Maneno sitoke, maneno sitoke. Risa, itoke. Maneno sitoke. Asante sana ii. Habari zenu? Muko poa? Now before nianze I am a stammerer. Now as I usually say, madam wanatupenda sana, wanafikiria ati vile tunatake time kuongea ndio vile tu na take time. Unajua kuna kazi mingi imetushinda sana sisi kama mastamara. Nilitaka ni kuwe yule mtu wa Google Maps. Yule demu wa turn right, turn left. So nikaenda in interview. Na ilikuwa inafanywa live. Nimewekwa kwa gari, tuko pale Health Lasia. Nina mwambia in 200 meters, turn. Before niseme turn right, tulikuwa tumepita tuko Kino. But siku give up. Nick amua. Wacha basi nitangaze mpira. Game ilikuwa ni Man U versus Liverpool. Dakika ni za kwanza niko na Rashford ako na mpira. Rashford anatafuta Bruno Fernandes na mpira. Ana before ni malize hiyo game ilikuwa kwa half time. Nikafukuzwa hiyo, nikamsema basi wacha basi nijaribu nikuwe hoka. Niko pale kwa highway, kwa jam, niko njugu tropical biscuit mint. Before nimalize hiyo jam ilikuwa imefunguka, niko peke yangu na vitu zangu. But ilianza za jamani, kuna mtu amenifunikia. Nifunulie. Kuna mtu anafanya hivi. Ati ndio nikwame sana. Ilianza nikiwa shule. Wakati wa dictation, mwalimu alikuwa ananiuliza, Odumbe, spell the word boy. Niko bo, wrong. Boy ni just one B. Who can spell boy? Yeah? But ilinisaidia juu nilijua kusoma mapema. Mimi, wakati watu wako kwa ba baby bo bu, mimi nilikuwa niki construct sentence. Nilikuwa baba, clap for Odumbe, and amesema baba. Imenisumbua sana. Kuna siku nilienda nichore tattoo. Nilitaka niandike the word crocodile. Hapa kuwa mgongo.
tattoo artist aliandika exactly the way I said it. Zai mgongo yangu niko na kroko. Dal ndio inaishia huku kwa tumbo. But they on a serious note, watu wanaogopa kunipigia simu. Wanasema ati nina maliza credit yao. So siku hizi few of my friends wako na tabia mbaya sana. Mitch akinipigia simu anakuwa like Odumbe usiongee. Anasema vitu zake zote, alafu akimaliza anasema nitumie text. Asante ni sana. That was my friend.